naona nawaita hapa. Naona nimewaita wote lakini mmoja sijamuona. Sawa. Ndio. Yeye mwache akimbia hivyo hivyo. Lakini akija hapa lazima mtamfikishia salamu zake. Mfikishie. Yake huyo wa kuita hapa. Boksa yangu ya kwanza nyekundu. Amenichukulia. Ya pili nyeusi mmenichukulia. Hata hii ya blue name mmenichukulia. Mimi swala hili sitolichukulia rais rais. Lazima nimshughulikie mtu. Bwana hili unamshughulikiaje mtu labda? Toa ufafanuzi. Lazima nimkange mtu. Haiwezekani mimi mkanichukulia tu kila rais rais na boxer mmenijua. Unajua bwana ni wapemba bwana. Unamshughulikia mtu kivipi? Lazima nimshughulikie na huyu mwanzenu hapa hayupo. Lazima mumfikishie salamu hivi. Salamu alaykum. Lombaya tu. Njalo leo. Sirisha malizana. Albadili hamna hapa. Lombaya. Come on, let's subscribe our YouTube channel, Shams TV.